Habari na karibu sana kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuongelea jambo la msingi sana katika afya, nalo si lingine bali ni maji. Imekuwa kauli ya kawaida kuambiwa kunywa maji mengi, lakini je, unajua kuwa maji mengi kupita kiasi pia ni hatari kwa afya yako? Lakini si hivyo tu, pia kunywa maji kidogo kuna madhara kwa afya. Lakini swali linakuja, je, ni madhara gani hayo tunaweza pata endapo tutatumia maji kidogo ama tutatumia maji mengi kupita kiasi? Hivyo basi nikusii tazama video hii mpaka mwisho ili ujifunze mambo mengi yatakayokuwa msaada kwako, kwa sababu tutaenda kujifunza mambo yote hayo kuhusu maji. Ni kiasi gani cha maji unatakiwa kutumia, ni madhara gani utapata utakapotumia maji kidogo, utakapotumia maji mengi, lakini pia zaidi ya hapo tutajifunza vitu vingine vingi zaidi. Hivyo ni kuombe usiondoke, baki nami mpaka mwisho. Jambo la kwanza tunalotakiwa kulijua ni kwa nini maji ni muhimu. Maji ni muhimu kwa sababu mbalimbali. Mfano, jambo la kwanza, kusafirisha virutubisho mwilini. Usafirishaji wa virutubisho mwilini hufanyika kupitia njia tofauti tofauti. Mfano, kupitia damu, ambapo damu ina maji kwa zaidi ya 90% na hutumika kama njia kuu ya kusafirisha virutubisho, ambapo virutubisho hivi hutumika mwilini katika kuupa mwili nguvu, katika kuupa mwili afya na kulinda ile immune system. Mfano wa virutubisho hivi ni kama vile glucose, amino acids, vitamin pamoja na madini mbalimbali kutoka kwenye mfumo wa mmeng'enyo hadi kwenye seli mbalimbali mwilini. Lakini pia kuna usaidizi kwa mfumo wa lymph, yani lymphatic system. Maji pia ni sehemu ya maji ya lymph ambayo kimsingi husafisha taka mwilini na kusaidia kusambaza baadhi ya virutubisho katika maeneo fulani ya mwili. Jambo lingine ni kuwezesha mmeng'enyo wa chakula. Maji hubeba virutubisho vilivyovunjwa, yani digested nutrients, kutoka kwenye utumbo na kuvipeleka hadi kwenye damu ili visambazwe sehemu nyingine za mwili. Tunajua kwamba chakula kinapochakatwa au kinapovunjwa huwa kinaelekea kwenye utumbo, na huko mwili huhitaji kukifyonza ili kufyonza vile virutubisho kwa ajili ya kutumia katika kazi mbalimbali kama kuupa mwili nguvu, na hapa damu hutumika. Hivyo pia maji yanakuwa ni muhimu kwa sababu ndio kiungo muhimu ama ndio jambo kubwa linalotengeneza damu, kwa sababu tumeambiwa damu hutengenezwa kwa zaidi ya 90% ya maji. Lakini pia kuna kubeba na kusafirisha dawa na homoni, ambapo dawa, homoni na kemikali nyingine muhimu hutegemea maji sana katika kusambazwa mwilini kwa ufanisi. Hivyo bila maji ya kutosha, usambazaji wa virutubisho hivi, dawa, homoni huwa ni duni na seli za mwili haziwezi kufanya kazi vizuri. Lakini pia maji hutumika katika kudhibiti joto la mwili, yani body heat regulation. So maji yanapokosekana au yanapokuwa kidogo, kudhibiti wa joto la mwili huwa ni duni ama pungufu. Lakini pia maji yanatumika kuweka viungo vya mwili vifanye kazi vizuri, hasa joints, ambapo hapa hivi tutaongelea zile synovial fluids ambazo huwa zinakaa kwenye joints na kuepusha frictions ama viungo kusagana. Lakini pia kuna kusafirisha sumu mwilini. Lakini unatakiwa pia ugundue kwamba tafiti zinaonyesha kuwa mwili wa binadamu una zaidi ya 60% ya maji. Hivyo basi kukosa au kuzidisha maji mwilini unaweza kuvuruga mfumo mzima wa mwili. Jambo la pili tunalopaswa kujua ni madhara gani tutaweza kupata endapo tutakunywa maji kidogo. Baadhi ya madhara ambayo tunaweza kupata au yanaweza kutokana na kunywa maji kidogo, jambo la kwanza ni kuchoka haraka. Hii ni kwa sababu unapokunywa maji kidogo kunakuwa na upungufu kwa damu inayozunguka vizuri, ama kwa sababu tuliona kwamba damu inajengwa kwa zaidi ya 90% na maji. Hivyo basi maji yanapopungua, ile damu inayozunguka vizuri inakuwa imepungua, kwa sababu damu itaanza kuwa nzito sana, hivyo kuzunguka kwake kunakuwa kwa shida, na hii husababisha kupunguza kasi ya usambazaji wa oksijeni mwilini, lakini pia virutubisho mbalimbali kwenye misuli pamoja na ubongo. Hivyo hupelekea mtu kujihisi kuchoka haraka. Lakini pia upungufu wa nishati, ambapo maji husaidia sana katika kuvunja chakula na kusambaza virutubisho mwilini. Hivyo bila maji ya kutosha, mwili huwa haupati nishati vizuri kutoka kwenye chakula, na hivyo mtu hukosa nguvu na kujihisi kuchoka haraka.
lakini pia mwili unashindwa kutengeneza ama kudhibiti joto. Kama tulivyoona mwanzo ni kwamba maji yanasaidia katika ile body heat regulation ama kudhibiti joto la mwili. Hivyo yanapokosekana ama yanapokuwa kidogo, mwili huwa unashindwa kudhibiti joto, na hii ni kwa sababu maji ndio yanayohusika hasa katika kudhibiti joto la mwili. Hivyo yanapokosekana ama kuwa kidogo, basi mwili huwa unashindwa kudhibiti joto. Lakini pia kuna kutokea kwa hali ya kuchanganyikiwa ama kupoteza umakini. Hii pia maji yanapopungua mwilini pia yanapelekea kupunguza uwezo wa kufikiri, hivyo mtu hujisi mchovu na mvivu. Lakini jambo la pili unaloweza kulipata ama madhara namba 2 ni kizunguzungu na maumivu ya kichwa. Unapokosa maji, damu huwa nzito, hivyo kushindwa kusafirisha vizuri oxygen na virutubisho kwenda kwenye ubongo, hivyo mtu huanza kuhisi kizunguzungu, lakini pia kuhisi maumivu ya kichwa. Pia kupungua kwa viwango vya madini muhimu mwilini ambayo tunaita electrolytes. Hivyo jambo hili tunaweza tukalita electrolyte imbalance. Mfano wa hizi electrolytes ama haya madini ni sodium na potassium, ambapo madini haya ni muhimu sana kwenye mwili. Hivyo upungufu wa maji unaweza kusababisha kupungua kwa viwango vya madini haya, ambayo kimsingi ni muhimu kwa usambazaji wa taarifa za umeme kwenye mishipa ya fahamu, na hii inaweza kusababisha ama kupelekea mtu kujihisi maumivu ya kichwa pamoja na kizunguzungu. Lakini pia kupungua kwa shinikizo la damu, yani hypotension. Maji ni muhimu katika kudumisha shinikizo la damu la kawaida. Hivyo upungufu wa maji husababisha shinikizo la damu kupungua, na hii ni moja ya sababu zinazoweza kupelekea mtu kujihisi kizunguzungu au kuhisi maumivu ya kichwa, hasa pale mtu anapokuwa anasimama au anabadilisha mkao. Lakini jambo la pili ni kupata constipation. Kama tunavyojua, maji husaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo, lakini pia husaidia kulainisha choo. Hivyo maji yanapokuwa kidogo, mtu anaweza kaa anapata choo kigumu, ambapo pia inaweza kapelekea hii hali ya kupata constipation. Lakini pia kupungua kwa maji mwilini ama kunywa maji kidogo hupelekea mtu kuwa na ngozi kavu. Lakini pia hupelekea mtu kuwa na mkojo wa rangi ya njano kali ama mkojo kidogo. Lakini pia hupelekea mtu kukosa umakini ama kupungua umakini. Hii kitaalamu inaitwa mental fog. Lakini pia hupelekea hatari ya kupata mawe kwenye figo, yani kidney stones, ambapo hili ni tatizo la kiafya linalotokea wakati madini na vitu vingine vinavyopatikana kwenye mkojo vinapoungana na kutengeneza vidonda vya mawe kwenye figo. Mojawapo ya sababu kuu zinazopelekea tatizo hili ni unywaji wa maji kidogo, ambapo tunaona maji husaidia katika kupunguza concentration ya madini kama calcium oxalate na uric acid, ambao madini haya yanaweza kuwa chanzo kikuu cha mawe kwenye figo. Na wakati mtu hanywi maji ya kutosha, mkojo huwa na concentration kubwa sana ya madini haya pamoja na vitu vingine ama taka nyingine, ambapo hii inamaanisha kwamba vitu hivi vinaweza kuungana na kupelekea utengenezwaji wa mawe madogo madogo kwenye figo, ambao mawe haya ndio yanaenda kutengeneza hizo kidney stones. Hivyo kunywa maji ya kutosha huwa inasaidia katika kufanya mkojo wako kutoka kirahisi, lakini pia kuwa na mkojo katika kiwango cha kutosha, na hii pia inasaidia kupunguza ile concentration ya mkojo. Na concentration inapopungua, pia hatari ya kupata hizi kidney stones pia inapungua. Na tunapokunywa maji ya kutosha, inasaidia sasa kuondoa madini yale pamoja na taka zilizozidia mwilini, yani taka na yale madini yaliyozidia mwilini kabla havijaweza kuungana na kutengeneza haya mawe kwenye figo. Jambo la tatu tunalopaswa kulijua ni madhara ya kunywa maji kupita kiasi. Ni kweli mwili wa binadamu unahitaji maji, lakini kama tulivyosema awali kwamba mwili unahitaji maji kwa kiasi fulani ambacho ndicho kizuri. Hahitaji kuwa maji kidogo wala hahitaji kuwa mengi sana. Na endapo utakunywa maji mengi kupitiliza, basi kuna baadhi ya madhara unaweza kukutana nayo. Mfano wa madhara hayo, ya kwanza ni kushuka kwa chumvi mwilini ama kushuka kwa concentration ya chumvi mwilini, ambapo kitaalamu tatizo hili linaitwa hyponatremia, ambapo tatizo hili hutokana na excessive dilution kwenye mwili, hivyo kupelekea concentration ya chumvi kupungua. Jambo la pili ni seli kuvimba ama cell swelling. Hali hii husababishwa na wingi wa maji mwilini, ambao pia hupelekea mabadiliko ya osmotic pressure. Na kama tunavyojua, maji yanapoingia mwilini na kuzidi kiwango ama
kuzidi ile concentration ya chumvi, kiwango cha chumvi katika damu huanza kupungua. Hivyo hali hii hupelekea maji kuingia ndani ya seli kwa osmosis ili kusawazisha mkusanyiko wa chumvi, ambapo kwa kawaida ndani ya seli huwa kuna mkusanyiko zaidi wa chumvi, hivyo maji huvutwa kuingia ndani ya seli kwa wingi, hivyo kufanya zile seli kuvimba. Lakini hizo tulizoona zilikuwa ni baadhi ya athari kwa mwili kawaida, lakini sasa tuone je, kwa ubongo ni athari gani pia ubongo unaweza kupata. Athari namba moja ni seli za ubongo ama tunaita neurons, nazo huathirika kama seli nyingine. Lakini pia ubongo tunavyojua upo ndani ya fuvu ama skull ambalo haliwezi kupanuka, hivyo uvimbe hupelekea intracranial pressure, ambapo hii hupelekea maumivu makali sana ya kichwa, pia kizunguzungu, lakini pia kutoona vizuri, lakini mtu pia kujihisi kama kuchanganyikiwa, lakini pia degedege ama seizures, lakini pia kupoteza fahamu mara kwa mara, na hata kifo endapo tatizo hili halitatibiwa mapema. Lakini napaswa ukumbuke pia tatizo hili la kuvimba ubongo huitwa cerebral edema. Kingine jambo lingine, maumivu ya kichwa yasiyoeleweka. Yaani unajikuta tu maumivu ya kichwa kinauma kwa pia ukiona dalili hizo unaweza ukarudi ukaangalia unywaji wako wa maji upo kwa kiasi gani. Lakini pia kuchanganyikiwa ama kuwa na mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida, lakini pia kukojoa mara kwa mara hata majira ya usiku, na hii kimsingi inapelekea usumbufu ama inakuwa ni usumbufu kwa sababu mtu anaweza akajikuta anashindwa kupumzika vizuri pale ambapo kila muda unajisikia kwenda kukojoa, hivyo unashindwa kupumzika vizuri. Lakini pia jambo la kukumbuka ni kwamba hyponatremia ni hali inayoweza kuhatarisha maisha, hasa kwa watu wanaofanya mazoezi sana na kunywa maji mengi bila kuchukua chumvi ya kutosha ama ile recommended amount ya chumvi. Na chumvi inatakiwa isiwe nyingi sana wala isiwe kidogo, iwe katika kiwango kinachostahili. Sababu tumeona unapofanya mazoezi jasho linatoka na nini, kwa hiyo pia mwili unahitaji sana maji katika wale wanaofanya mazoezi. Na unapokunywa maji mengi kama tulivyoona, tumesema kwamba concentration ya chumvi mwilini inapungua. Hivyo pia huyu anayekunywa maji mengi ambaye ni mwana mazoezi, pia na yeye anatakiwa kiwango chake cha chumvi kilingane na kile kiwango cha maji anayokunywa. Jambo lingine la msingi tunalopaswa kujua ni je, sasa ni kiasi gani cha maji kinatosha mwilini ama kinatakiwa mwilini. Baada ya kupata ukweli kuhusu athari za kutumia maji kidogo na kutumia maji mengi kupita kiasi, sasa twende tukaangalie je, ni kiwango gani ndicho sahihi mwilini. Kiafya kila mtu ana mahitaji tofauti ya maji, lakini kwa wastani ukizingatia umri, jinsia, shughuli za kila siku, mazoezi, hali ya hewa ya eneo husika, lakini pia nature ya vyakula anavyotumia, aidha vyakula ni vyakula vikavu ama vyenye maji, pia inaweza ikachangia kiwango cha maji anachohitaji. Ila kwa kawaida kiwango kinachopendekezwa kwa mwanaume ni lita 3, angalau lita 3 kwa siku, kumaanisha glasi 12 kwa siku, na kwa mwanamke ni lita 2.2, maana yake glasi 9 kwa siku. Lakini kumbuka viwango hivi vinaweza badilika kulingana na sababu ambazo tumezitaja hapo awali, ambapo ni umri, jinsia, shughuli za kila siku, mazoezi, hali ya hewa ya eneo husika, lakini pia vyakula anavyotumia, yani nature ya vyakula anavyotumia, japo mabadiliko huwa ni madogo na si makubwa sana. Lakini pia unaweza kujiuliza, je, nawezaje sasa kujua kama maji ninayokunywa ni kidogo ama ni mengi au ndio hapo katika kiwango sahihi? Kuna baadhi ya vitu tu vichache unaweza pia kuangalia na vikakusaidia pia kugundua. Mfano, unaweza kaangalia rangi ya mkojo. Kimsingi mkojo utakiwa kuwa na rangi ya njano iliyokolea sana, lakini pia utakiwa kuwa mweupe sana. Maana yake ni kwamba ukiwa njano sana, maji unakunywa ni kidogo sana, hivyo concentration inakuwa kubwa na ndio maana mkojo unakuwa njano sana. Lakini mkojo ukiwa mweupe sana, maana yake umekunywa kiwango kikubwa pia cha maji, hivyo dilution imetokea kwa kiwango kikubwa. Hivyo mkojo unatakiwa uwe na rangi fulani ambayo sio nyeupe sana lakini sio njano sana, yani ipo katikati pale. Lakini pia unaweza kusikiliza mwili wako. Kuna muda mwili unasikia kabisa mwili unahitaji maji, hivyo ukisikia hali hiyo kwenye mwili inabidi unywe maji. Lakini pia kuna muda unajisikia kabisa mwili hauhitaji maji, so usiulazimishe mwili kwamba hauhitaji maji kwa sababu tu uliambiwa maji unatakiwa unywe maji mengi, unakunywa tu unajilazimisha. No, mwili unapohitaji maji kunywa maji, na mwili unapokuwa hauhitaji maji, labda hapa sasa unaweza ukaja ukaangalia kwamba toka siku imeanza mpaka sasa sijanywa maji kabisa, na nikiangalia muda unaisha, so labda naweza akasema siku inaweza ikaisha sijanywa maji, hivyo ninywe maji kidogo. Ila sio kujilazimisha kwamba unywe ile kupitiliza, hata mwili hauhitaji maji la unapitiliza. Kwa hiyo hao ni mambo ambayo pia unaweza ukaangalia ama kuzingatia wakati wa
kunywa maji. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuongelea, hili ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, na hata mimi nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya watu, na yamkini hata wewe unanisikiliza umewahi kujiuliza swali hili. Na swali lenyewe ni, je, inawezekana mtu kushauriwa kunywa maji kidogo ama kunywa maji kidogo sana? Hili ni mojawapo kati ya maswali ya muhimu sana ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza ama wamekuwa wakikutana nayo au wamekuwa wakiulizwa. Yamkini yeye mwenyewe au ndugu au rafiki alipata ushauri kama huu kutoka kwa mtaalamu wa afya, na labda nilikuacha ukiwa na maswali kadhaa kichwani, na usihofu, majibu utayapata leo. Jibu rahisi na sahihi kwa ajili ya swali hilo ni ndio. Inawezekana ukashauriwa kunywa maji kidogo ama kidogo sana, lakini ni nadra sana hali hii kutokea. Na hali hii ama uamuzi huu unaweza kufikiwa pale tu ambapo kuna baadhi ya mambo yameonekana hayapo sawa kiafya. Na mambo hayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni matatizo ya figo ama tunasema kidney failure. Kwa wagonjwa ambao wanakuwa na matatizo ya figo, hasa wale walio katika stage ya mwisho kabisa, ni tunasema ni ESDR, yani end stage renal disease. Hasa kwa wanaopitia dialysis, mara nyingi huwa wanashauriwa kupunguza unywaji wa maji sana. Hii ni kwa sababu figo zao haziwezi kutoa maji ya ziada nje ya mwili. Hivyo maji yakizidi hupelekea uvimbe, pressure ya damu, lakini pia hatari ya moyo kushindwa kufanya majukumu yake vyema. Jambo lingine ni matatizo ya moyo ambao pia tunasema ni congestive heart failure. Wagonjwa wengi wa moyo hasa wenye heart failure wanapewa limit ya maji. Mara nyingi huwa wanaambiwa ni chini ya lita 1 kwa siku. Hii ni kwa sababu kwa maji mengi huongeza mzigo wa moyo na kusababisha kusongamana kwa maji kwenye mapafu. Yaani moyo unakuwa unapata kazi ya ziada, na hivyo maji yanaenda kujikusanya kwenye mapafu na yanapelekea tatizo linaloita pulmonary edema. Lakini pia kuna liver cirrhosis, ama hii ni kuharibika vibaya. Wagonjwa wanaosumbuliwa na ini lililoharibika, liver cirrhosis, mara nyingi wanapata ascites ama tumbo kujaa maji, na upewa fluid restriction, yani wanapewa limit fulani ya maji kwamba usiexceed kiwango hichi. Hivyo kunywa maji mengi kwao huongeza uvimbe wa tumbo na miguu na kuchochea hali kuwa mbaya zaidi. Hivyo watu hao wanashauriwa kuwa na limit fulani ya maji. Lakini pia tunasema kuna syndrome of inappropriate ADH secretion. Hii ni hali ya homoni ya ADH kuzalishwa kupita kiasi, hivyo mwili unashikilia maji, na wagonjwa hawa hushauriwa kunywa maji kidogo sana. Mara nyingine kiwango kinaweza fikia hata chini ya robo lita kwa siku. Lakini pia kuna uvimbe wa mwili, unakuta mwili kuvimba sana, tunasema strong edema. Watu waliopata uvimbe sugu kutokana na magonjwa mbalimbali wanaweza wekewa limits pia, bali za kiwango cha maji ili kupunguza uvimbe. Lakini pia kuna ufuatiliaji wa tiba fulani. Wakati mwingine kabla upasuaji ama kwa wagonjwa waliopata ajali za ubongo, kitaalamu tunaita trauma, daktari anaweza kudhibiti kiwango cha maji kinachoingia mwilini hadi pale hali itakapokuwa imetulia, kwa ajili sasa ya kuweza kufanya hiyo kama ni operation ama shughuli zozote za kidaktari ambazo zinahitajika kufanyika, hasa upasuaji. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyoona, maji ni muhimu sana, lakini lazima yatumike kwa kiwango sahihi. Yasiwe kidogo sana, lakini pia yasiwe mengi sana. Natumai umejifunza mengi. Hivyo ni kuombe, kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, tafadhali subscribe na ruhusu notification ili uweze kupata taarifa na content hizi mapema. Lakini pia ni kuombe ulike, share ili wengine pia waweze kujifunza. Lakini pia comment kuhusu kipindi hiki, ni somo gani ungependa tujifunze. Lakini pia unaweza kutuambia ni kiasi gani cha maji huo unakunywa. Asante na karibu, tukutane katika content ifuatayo.